ameshatoka goalkeeper kimakosa, ameshaitoa lakini Busuita anaiweka ndani kule. Makwaya anajima pigo. Faisal Salum! Mbili moja mheshimiwa. Angalia Sisome Masau Bwira anaanza kutuletea kizaza hapa. Angalia injinia Sisome Masau hapo Bwire. Kimya. Mbili moja. Ilipigwa juu ile, Makwaya kautoa. Faisal Salum, fantastic goal. Goli maridadi sana. Goli la kitabuni. Goli la Ulaya. Goli la Amerika. Kokote kule waita tu. But it's a superb goal. Hello. Hello, Faito, Faito, Toto. Super.